Yes, nikukaribishe wewe mwanamichezo wetu ambaye umekuwa ukitufuatilia siku zote kupitia channel hii. Nikukaribishe tena tuendelee kupeana taarifa za kimichezo ambazo zinajili hapa nchini Tanzania, especially kwenye kikosi cha Msimbazi Simba Sports Club. Bwana, baada ya kaa kimya kwa muda mrefu, Simba wameibuka na taarifa mpya ya wachezaji ambao wameshaachana na Simba Sports Club, lakini wachezaji wapya ambao wanakwenda kutengeneza squad mpya ya kikosi ambacho kitaelekea Afrika Kusini, kwa sababu kikosi hicho tayari kimeshajiandaa kuondoka hapa nchini Tanzania. Sasa listi ya wachezaji hao ambao wameshasajiliwa na Simba Sports Club ni hii hapa kama ifuatavyo. Nikukumbushe wewe ambao bado hujasubscribe channel hii, ungana na sisi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mekundu na kusomeka subscribe, na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha unaungana na sisi kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinajili hapa nchini Tanzania. Bwana, wachezaji ambao Mo Dewji amewapa kipaumbele usajili, ambapo ni mchezaji nguli wa kimataifa kutokea Ivory Coast, naye yupo hapa. Unajua jina lake nani? Hakikisha unaungana na sisi mwanzo wa video hii hadi mwisho ili upate taarifa zote